Brian Melly na Edward Kibet na Naomi To na Gaudensia Makohan ndio mabingwa wa mchuano wa voliboli ya ufukweni uliofanyika katika kituo kikuu cha Strathmore hapa jijini Nairobi. Naomi To na Gaudensia Makohan walishinda Masi Minza na Charlene Sembel kwa seti 3-1 za alama 21-7, 13-21 na sekunde 15 finali ya kinadada. Kwa upande wa wanaume, Brian Melly na Edward Kibet waliwashinda Jairus Kipkosgei na Elfas Makuto seti 2-1, yani alama 21-15, 17-21 na 15-10. The tournament has not been that bad, despite the fact that we're not on the beach, but at least I want to thank Strathmore University for enabling us to play here, and as you know, we are looking for the points towards the Olympic qualifiers next month in Morocco.